taifa la Israeli, na linaeleza bayana ya kwamba Mungu amewapenda taifa la Israeli si kwa sababu walikuwa labda ni taifa lenye watu wengi zaidi kuliko wengine, au pengine taifa lenye nguvu sana kuliko wengine. Amewapenda taifa hilo kwa sababu ya upendo wake tu yeye mwenyewe. Mungu amewachagua taifa la Israeli kwa sababu tu ya upendo wake. Sio kwamba kuna jambo ambalo wamelifanya kiasi kwamba likamfanya Mungu awapende wao kwanza. Hakuna jambo ambalo la pekee wamelifanya likamfanya Mungu awachague, isipokuwa ni upendo tu wa Mungu mwenyewe, akaamua kuchagua taifa hilo la Israeli, ambapo kwao basi baadaye linapozaliwa kanisa, taifa jipya la Mungu, linabeba hiyo dhana nzima ya Mungu kumpenda mwanadamu, Mungu kuwapenda wanadamu wa mataifa yote. Kwa hivyo ni pendo ambalo asili yake, chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Na pendo hili la Mungu, hakika mwanadamu hana mastahili nalo. Ni pendo ambalo huwezi kusema kama mwanadamu tumestahili au tumekuwa na haki nalo. Hatujawa na haki nalo hata kidogo. Ni pendo ambalo kwa kweli tunastahilishwa kulipokea, na pendo hilo linatustahilisha kupokea au kupokea wokovu. Kwa hivi ni pendo ambalo hatukuwa na haki nalo wala hatuna mastahili nalo, isipokuwa ni Mungu tu mwenyewe kwa huruma yake kwa mwanadamu, huruma yake ya kumkomboa mwanadamu, basi akamtuma mwanawe kufa kwa ajili yetu, kama ambavyo tumesikia katika somo la pili Paulo anapowaandikia Warumi, ya kwamba Mungu amempenda mwanadamu huyu alipokuwa katika udhambi kabisa, alipokuwa katika hali ambayo haistahili kabisa. Pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu kwa njia ya huyo Roho Mtakatifu ambaye tumepewa sisi. Kwa hivyo Kristo anakufa kwa ajili ya waovu, ndivyo anavyotuambia Paulo mtume anapoandikia barua yake kwa Warumi. Ndugu zangu, tunapotafakari hii hatua ya Mungu ya kuwa yeye anapiga hatua ya kwanza kumfuata, kuja kumkomboa huyu mwanadamu, na katika hatua kubwa kabisa ya kifo cha mwanae msalabani, tumeambiwa na Yohane katika Injili ambayo tumeisikia, tendo kubwa ambalo linatokea pale msalabani, Yesu anapochomwa ubavu, anapochoma ubavu wa Yesu, na hapo inatoka damu na maji, ambapo kwa hekima ya mafundisho ya tangu mababa wa kale, damu na maji vinavyobubujika katika ubavu wa Kristo ni ishara ya sakramenti za kanisa, ishara ya kuzaliwa kanisa. Kwa hivyo sakramenti hizo ambazo zinabubujika katika upendo wa Kristo, zinazobubujika katika moyo wa Kristo, ni sakramenti zinazotulisha, zinazotutia nguvu, zinazotuletea hilo pendo la Mungu. Pendo la Mungu linaletwa kwetu kama nilivyosema, na mwanadamu anaalikwa kulipokea, kuitikia pendo hilo la Mungu
linalomiminwa ndani yetu. Kwa hivi namna kubwa kabisa ambayo kama Wakristo, kama wabatizwa, tunaalikwa kuifanya au kuitumia katika kuelezea au kuakisi hilo pendo la Mungu ni kwa njia ya kupokea hizi sakramenti za kanisa. Damu na maji vinavyomwagika kutoka katika ubavu wa Kristo, mimi na wewe tunavikingaje? Tunaacha vimwagike ardhini au tunakinga na chombo kinachostahili ili kwamba tuweze kunufaika na damu na maji ya misakramenti hizo? Wito wetu wa kupokea sakramenti ni wito wa kuitikia upendo huo wa Mungu kwa mwanadamu. Kama nilivyosema, pendo linadai kuitikiwa. Pendo linadai kuitikiwa. Katika maisha ya kawaida tu, mtu akielezea upendo wake kwako, alafu akaona wewe unaendelea na habari zako, fikiria ni jinsi gani huyu mwanadamu anakuwa anahuzunika kwamba huoni mema, huoni mazuri anayokuwa anakufanyia, kiasi kwamba uonyeshe hata appreciation yako, uonyeshe shukrani yako. Kwa hiyo kupokea pendo la Mungu maana yake ni kwamba tunaonyesha pia shukrani yetu kwa zawadi hiyo ya ukombozi ambao Mungu ametupatia. Kwa hiyo tupokee sakramenti za kanisa, na kwa namna hiyo tunapokea pendo hilo la Mungu linalobubujika daima kutoka katika moyo wa Kristo, kutoka katika ubavu wake. Na nilisema kwamba hizi sakramenti ni ishara pia ya kuzaliwa kanisa. Kwa hivyo sisi kama wanakanisa ambao tumezaliwa katika ubavu huo wa Kristo, tuna jukumu la kujitahidi katika maisha yetu yote kubadilishwa na hili pendo, na kama wanakanisa kulieneza pendo hili kwa watu wengine. Utume wa kanisa ni kumweneza Kristo, kueneza hili pendo la Mungu kwa watu wengine. Tusipokee pendo hilo na kujifungia nalo. Tupokee pendo la Kristo ambalo limebubujika kutoka katika moyo wake na kulipeleka kwa watu wengine. Lakini kwanza tukubali litubadilishe. Kwanza tukubali litubadilishe. Sakramenti za kanisa tunazopokea tukubali zitubadilishe kwanza katika maisha yetu. Na tunapokuwa tumebadilika, tupige hatua ya kuwapelekea wengine upendo, huruma na huo msamaha unaobubujika kutoka katika moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Pasipo kubadilishwa kwanza sisi, hatuwezi kupiga hatua ya kwenda kuwasaidia wengine. Hili ndilo upendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu kwanza, bali yeye alitupenda kwanza sisi na akamtoa mwanawe awe kipatanisho kwa dhambi zetu. Tunapoanza kongamano letu hili leo, ni matamanio yangu na matamanio basi yawe matamanio yetu sote, kwamba tunapofika mwisho wa kongamano letu, kila mmoja atoke hapa akiwa amebadilishwa na hilo pendo la Kristo. Atoke hapa akiwa mtu mpya katika pendo la Kristo na kwenda kulieneza pendo hilo kwa watu wote. Tumsifu Yesu Kristo.